cuma pilih. Tambah saku mindogi dah, tambah nanya mwembe ndiye naoda, tambah ewe msani, tambah kila Jumapili, tambah. Ah, poa sana mwalimu. Poa. Ah, niko fresh kabisa. Na cheki umechapa suit. Ah, leo nimeamua ndunge suit unajua. Unanigeuza mwanafunzi ba. Ah, kabisa unajua nimefurahia sana sababu leo nimekupata. Ni siku nyingi nimekuwa nikuona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo nikaona kwamba ni vyema niweze kukutana nawe. Tuweze kuzungumza ana kwa ana. Inapendeza sana. Aha, asante sana. Nimepatikana maeneo ya La Serena Hotel. Aha. Na cheki hewa ni safi yani. Mazingira mazuri ukikuja hapa. Aha. So, maana napata angalabu weekend yangu naimalizia tu hapa. Hapa mambo yako shwari kabisa. Nilikuwa katika pilika pilika zangu za hapa na pale. Nikaona kana kwamba unaweza kuwa hapa ndani, nikasema angalau uliacha pia mimi nifike nitazame kipindi cha tamba sababu najua kinafanyika siku na leo. Jikoni, yani unataka kutazamia jikoni. Leo nitakwaza siku kutazama. Leo nitataka kufanya mimi mwenyewe. So, ni kama inamaanisha wewe ndio umekuwa ukiniulizia unataka kuchapa show. Kabisa. Uko na uwezo? Ah, kabisa. Jina lako ni? Ah, naitwa Joshua Brian Onchuki. Kabisa. Ah, mimi ni mzaliwa hapa Kisii. Kabisa. So uko na uwezo? Ah, leo nataka nikupe joho langu la kazi, mimi nipigwe na baridi. Ah, wewe nenda ukitaka nenda uagize chai, mimi nitakuja baadaye. Safi. Leo niko na msanii mmoja. Msanii ambaye ameweza kutamba katika sehemu za Gusii. Haswa. Anaitwa MC George Kenya. Sijui kama unamjua. Ah, namtambua jamaa mzuri sana. Ah, mzuri sana. Leo niko naye hapa. Nimekuja naye kaambia kuja tu tupite hapa kidogo hivi. Angalau tuone niko hapa ndani. So nitoke kabisa nikuachie kazi. Oh, ukitaka nenda. Kabisa bro. Ah, pamoja. Inapendeza. Ah, leo niko hapa katika kipindi cha tamba. Tamba taratibu. Tukitamba na msanii aliyetamba katika sehemu za Gusii. Asante sana. Aha. Mambo freshi. Ah, MC George. Vipi? Poa sana, poa sana. Ah, salama sana. Yeah. Nimefurahi kwamba nimeweza kukupata. Ah, nashukuru sana. Aha. Na mimi nashukuru kwa Isa tu. Aha. Yeah. Ah, mimi naitwa Joshua Brian Onchuki. Ah, nimekusikia. Sio mara moja, sio mara mbili. Ah, ni hivyo. Na mimi ni MC George. MC George Kenya. Naona kwamba umevalia sote ile alikuwa MC George Kenya. MC George Kenya. Anajivunia sana. Yeah. Na nimefurahi sana sababu umekuwa msanii ambaye nimekuwa nikifuatilia siku nyingi sana mtandaoni. Nashukuru sana. Na leo nimeona kwamba ni vyema niweze kupata fursa hii niwe na mazungumzo ya ana kwa ana na wewe. Nashukuru sana. Pengine MC George. Yeah. Asante na karibu katika kipindi chetu cha tamba, ukitamba na msanii aliyetamba katika sehemu za Gusii. Na mimi nimekubali kutamba nanyi. Ah, asante sana. Yeah. Basi bingirika nasi katika safari ya tamba na msanii aliyetamba. Pengine MC George, tuanze kujua kwa majina yako rasmi. Sababu mimi nakujua kama MC George Kenya, pengine kuna yale majina ambayo unatumia. Yeah. Majina ya ID najulikana kama MC George Morara Mwegi. George Morara Mwegi. Yeah. Ah, vizuri sana. Nimefurahia. Ulizaliwa wapi? Tujue labda pale ambapo ulizaliwa. Okay, mimi ni mzaliwa tu hapa Kisii. Nyamaji sub county, kijiji inaitwa Bondeka, Bondeka village. Hapo ndio nimezaliwa. Na saa MC George ni jina ya kutafuta unga. Ya usanii. Yeah. Ah, kweli George, nimefurahia kwamba tuweza kupata kama msanii wetu wa siku. Ah, nashukuru. Katika sana. Kipindi chetu cha tamba na msanii aliyetamba, yeah. Leo tumekuchukua kama mgeni wetu wa siku. Ah, na mimi nashukuru, nimekaribia. Asante sana George. Na pengine George, sasa naomba utueleze kuhusiana na masomo yako. Ulianza kusoma wapi? Kwa maana leo nakuona kama msanii. Yeah. Sijui kama wewe ndio ulisomea mambo usanii ama vipi? Usanii ni talent, mm-hmm. Ni kitu ambacho nimezaliwa nayo, kitu ambacho kiko kwa damu na ambacho akiwezi zeeka. Unaona? Lakini sasa upande wa masomo, pia mimi nimesoma. Unacheki. Kama society yetu huwezi kama uchasoma, lazima usome. Kama umepata hiyo opportunity lazima usome. Mimi nimesomea Kichichini, shule inaitwa Vosansa. Nikasomea Material Academy. Kutoka hapo nikapata fursa, nikapita vizuri, nikachuini Nyamache Boys High School. Yeah. Nimefurahia sana. Pengine mambo uliyosomea ni usanii ama ni kazi nyingine? Hapana, nimesomea mambo fanya nimaliza form 4, nilichuini chuo cha kiufundi. Na nimesomea mambo ya biashara sababu napenda biashara na pia napenda ukulima. Nacheki. Kisii lazima ukae mkulima. Ona, kisifio huko nje street ndizi, street nini. Lazima ukae mkulima na pia katika ukulima kuna biashara. Naam. Yeah. Asante sana George Kenya. Yeah. Leo sasa pengine tujue, kwa hivyo uligundua kwamba una talanta ya usanii. Yeah. Ndipo ukaanza. Ndipo nikaanza hiyo safari. Mm-hmm. Na
kwa kusifiwa na watu na mimi sikuwa nataka kujiangusha chini. Manake mtu akiona kitu uko na uwezo na wewe lazima utaproof. Na mimi nikaamua kufanya hiyo usanii kama talent na pia kama kipaji nilichopewa na Mungu. MC George, yes. Nimefurahi. Sasa mambo katika mambo ya usanii. Tumeona kwamba uleza mambo ya usanii. Na pengine nikuulize katika kuna yale malengo ambayo umeweka wewe mwenyewe kama msanii. Kama kufikia mwaka fulani nataka niwe mahali fulani. Unaweza kutueleza malengo kama hayo? Yapo. Kama mtu yote lazima utake kusonga hatua. Na mimi ningependa sana kama kila siku nikifanya video ama audio lazima nisonge hatua moja ama nyingine. Na mimi at least my fans waone kwamba na grow. Hiyo ndio malengo yangu. Ni kujikaza kila siku. Kujikaza kila siku. Waswahili wanasema kujikaza kisabuni. Sasa George, ninapotazama pengine kuna zile changamoto na ambazo unapitia katika usanii. Labda utuambie kama hizo. Zipo, challenge zipo. Sasa kama mimi mwenyewe ukiangalia brand yangu, hii ni challenge ya kwanza. Na mimi lazima ni learn kukamu, ku overcome it. Ona, shida ya pili ni kutafuta mtaji. Mtaji wa kwenda studio kufanya kama ni video, audio na hizo vitu. Ona, hiyo ni challenge nyingine. Challenge nyingine ni ya kumarket. Ona, before kitu itoke kwa studio ikuje huko nje, lazima utafute watu. Kama saa mimi Nyamwembe, nashukuru kwa kunipatia nafasi, na hii ni njia moja ya kupromote my music. MC George, tunapotazama ngoma umevaa, na pengine sasa sijui utueleze maana ya ile lebo ambayo unazungumzia. Okay, sidhani kama hii alama ni mpya sana, sababu imetumika katika World Health. Health organization wameitumia, na ukiangalia sana sana mambo ya HIV and AIDS counseling bado iko. Inamaanisha kwamba yani to cancel, yani to lower, yani to lower the virus fenye inasa, yani msambao wa virusi vya ukimwi. Ona, sasa hiyo ndio inamaanisha. Na mimi sasa kama msanii mwenye nilizaliwa na hizo virusi, nilikuwa na hiyo malengo kwamba at least na mimi ni join the world kupigana na hii janga, sababu mimi ni mmoja wa waathiriwa. Ndio maana ukaamua kwamba uvalie nguo iliyochorwa ishara hiyo. Labda kwa njia moja ama nyingine mtu anaweza ona, na akijiuliza hiyo swali nikimjibu ataungana na mimi. Asante sana George. Na sasa labda tujue jambo hili, najua limekuwa tashwishi sana katika maisha yako. Lakini tunajua kwamba kama msanii umejitolea kwamba lazima ueneze ukweli. Na nimefurahi sababu umejitokeza kusema ukweli. Si wasanii watu wanaosema ukweli. Na pengine sasa alama hii sasa inakusaidia kueneza mambo ambayo aliyokupata. Inanisaidia sana, kwa sababu hata wewe umeiona ukashangaa vipi wewe umefaa nguo aje hivi na iko na hii alama. Unaona? Sasa hiyo maswali ukijiuliza, na mimi ukipata hiyo nafasi ya kuniuliza venye umeniulizia hivyo, na mimi nakujibu ni kupigana na janga la ukimwi. Na at least tuungane, kama umezaliwa na hizo virusi, either umepata ama hujapata, tunaungana katika hiyo safari, sababu ni janga moja linatuathiri kama dunia. Unjua wazungu wanasema disability is not inability. Licha kwamba una virusi hivi, umeona kwamba bado una talanta. Na sasa George, pengine tu nikuulize, ulipogundua kwamba una ugonjwa huu, unajua unaungana wasanii wengine, je, uwanga unajitenga kana wasanii wengine ama unakuwa pamoja nao kwa kila jambo? Mimi nakuanga tu pamoja na kama msanii. Lakini pia siwezi karipia mahali sijakaripishwa. Check. Nikikaripishwa na mimi nakaribia. Ni vizuri sana. Na sasa katika mambo ya muziki wako, je, jambo hili linakuzuia kufanya muziki wote? Sidhani. Sidhani, kwa sababu talent ni kitu ambacho umezaliwa nacho. Msanii anaweza amka kesho ama leo aandike a love song, ama andike inspirational song, ama andike gospel song. Mimi siani kama kuna kitenga ambacho kinaweza nisuia nisifanye song yoyote. Asa George, nimefurahi sababu awe mwenyewe umejitolea bila shaka kufanya kazi ya usanii. Na nashukuru sana. Na pia ningefurahia sababu siku moja nikuone ukiendelea zaidi. Ndio maana tumekutambua kama msanii wetu wa siku. So MC George, wewe una ushauri gani? Kwa sababu kuna watu ambao wana maradhi haya, wamejificha, hawataka kusema, hawajitokezi kusema ukweli. Je, una ushauri gani kwao? Kwanza kabisa, ukiniangalia, uwezi dhani kama niko na hizo virusi. Lazima nikuambie fenye nimekuambia ndio ukajua. Macheki. Na katika watu wenye wako huko nje, haya maradhi yapo, na ukishayapata ni kutumia tu dawa. Dawa zipo.
sababu ukitumia dawa utaishi tu vizuri kama wengine, kama mimi naishi tu vizuri, sina shida yoyote. Na kama ni magonjwa haya wanaita opportunistic diseases, haziwezi kuzuia sana ama ziweze kukuaffect katika maisha yako, yataendelea tu kama kawaida nomo, kama utaishi tu kama mtu mwingine na utachapa kazi. Sawa, na kutumia dawa, na kama haijakupata ni kutumia tu kinga. Kuna vitu ni protection yenyewe watu wanatumia, kama tuseme condom, kuna preps, hizo vitu lazima tusitumie na tuweke yani maanani, tutie maanani kwa sababu ugonjwa haupishi, huwezi pisha hodi. Sawa George, nimeshukuru sababu katika kazi ya usanii lazima uendelee, na tulele tukunywa kinywaji. Ana nimefurahi sababu umejitokeza kama msanii wa kusema ukweli. Bila shaka si watoto wanaweza sema ukweli. Lakini tunachozidi kuombea ni kwamba Mungu akuzidishie siku zote. Sababu bila shaka kazi ambayo unafanya ni kazi nzuri sana. Na katika muziki wako, je, una malengo ya muziki? Malengo yapo. Na ukiangalia kuna wasanii wametamba zaidi kuniliko. Unaona? Unajua katika muziki lazima usome chinzi ya kusonga na wakati. Unaona? Na mimi ningependa at least ikifika muda fulani na mimi nikuwe nimepepea kiwango fulani. Sawa, tunazidi kuombea mazuri. Ana najua kwamba siku zijazo utakuwa ni kama nuru ya watu. Na pia tunazidi kuombea Mungu akuzidishie. Na tutazidi kutafuta kila siku. Tuweze kusaidia mahali ambapo sisi tunaweza kama Nyamwembe TV. Na tutazidi kuleta talanta yako kila siku. Nashukuru sana. Usiogope kwamba leo umekutana sisi. Umekuwa sauti ya kila mtu. Nashukuru sana. Tumejua kwamba maradhi ni maradhi kama ya kawaida tu. Jambo rahisi ni fanya nini? Kutumia madawa. Kutumia madawa kama umepata hiyo virusi, kama hujapata tumia tu kinga ama ukoe na mchumba tu mmoja. Unaona kama sana sana vijana tunapenda kuchiti huko na huko. Sasa kama imekupidi ushiti lazima utumie nini? Protection ama pia kuna preps. Je, na hivi karibu unapanga kutoa muziki mwingine? Muziki haipo. Ningependa kwanza niko na album. Kwanza ukiangalia channel yangu imekuwa dormant kiasi. Ningependa kufanya album ambayo itatoka some months from now. Ndio naendelea kushughulikia, nione kama itatoka na nitoe pia video mzuri. Sababu wanasema kizuri chajiuza. Ni kweli. Sababu tu pia tungependa muziki wako uweze kujiuza. Na pengine tungetaka tujue jinsi ambavyo unaimba, ndio wasanii wengine wajue, kama mama watu wengine wajue, kuna watu ambao wana talanta, wajue hata kama nina changamoto fulani, bado MC George ni kama msanii ambaye anaweza kunipa moyo wa kufanya kazi. Nashukuru. Na kuna cover ambayo tumefanya na my sister Lavi, Lavi 254. Na ni song ambayo imefanya vizuri kulingana kiwango chake. Na ni cover ya Ipo Siku ya Good Luck Colbert. So inaenda hivi: natambe narure nebikone inde moyo konango nakure namange narolire hayo kombu no moyo ingoti genyasa aye onye ni birengere lyo namaroire mama na etire na nalire obororo bogocha yuano botaka kerari tuko inche igongwe omoyo oh rituko ndirororo rituko ndirororo na inche inse seniwe. Asante sana Freya. Na MC George, ningependa utuambie kuhusu biashara ambayo unafanya labda au kazi nyingine ambayo unafanya licha kuwa msanii. Okay, mimi nafanya tu biashara. Biashara tu ya kawaida ya ukulima. Maybe kama naweza kuwa kama yani broker. Broker hiyo sijui mnahitaji kwa Kiswahili. Ni broker. Ni labda nikipata kitu mzuri hivi na naona labda nikishika nipeleke mahali naweza nipatia hata extra price. Unaona? Hizo ndio vitu nafanya. Na pia nafanya ukulima. Hizo tu vitu. Na kwa hivyo biashara yako inafanya vizuri sana pia na inakusaidia kwa maisha yako ya kila siku. Aina nisaidia kupush kama hii muziki, unajua muziki iwezi chisimamia yenyewe. Lazima utafute
something yenye unaweza push na hii muziki. Kweli. Unaona? Mm. Na biashara yangu si ati iko kubwa sana. Ni ile tu saa tuseme nimepata kama 500, napata hata kama ni kuku na iprok. Unaona? Nikipeleka mali napatiwa 600. Unaona? Biashara sio lazima ni of course kila mtu anataka ku grow ni kuwe nafanya biashara ya milionea. Lakini lazima nianzie huko chini. Unaona? Sasa nikiproke kama hiyo kuku naenda naeuza, napata pesa. Hiyo pesa so ndio napeleka studio. Yeah. Ah, kwa hivyo ni kwamba biashara pia inakusaidia sana katika. Biashara inanisaidia kupush muziki. Kwa hivyo katika muziki wako uhitaji mtu akupe support ama vipi? Ah, support ndio tunahitaji bwana. Kama sasa hivi fenye corona imetupiga, nani anahitaji support? Support inahitaji na kwanza ningependa kushukuru kwa wenye wamenisupport kufikia mahali nimefika hii leo. Watu wenye wamenisupport either kwa njia moja au nyingine, kusubscribe YouTube channel yangu, kunisupport, kunipatia hata fare ya kwenda studio. Na pia ningependa, ningeomba tu mtu yeyote mwenye anaweza itachi kunisupport, anaweza nisupport pia, sikatai. At least niweze kama hii album naweza, nimefanya audio ndio, lakini video inanikalia. Unaona? Sababu kufanya video mzuri inahitaji pesa. Yeah. Ah, ni kweli. Najua kwamba kuna mtu ambaye ataguswa mahali. Na bila shaka George, tukuhakishie kwamba hautabaki hivyo. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia awe kama malaika. Ni kweli. Unaona? Kwa sababu George umesimama kama msanii ambaye amesema kweli. Na pia kuna mtu ambaye hadithi yako inamguza mahali popote alipo. Sasa mtu kama huyo najua atakutafuta. Usiwe na wasiwasi. Na sasa kabla tumalize George. Je, sasa tuseme katika mambo yako ya muziki na biashara, gani nakupeleka vizuri sana tujue, ndio tujue. Kwa sasa hivi biashara sijajiestablish vizuri na muziki pia haijaanza kulipa vizuri. Unaona sasa hivi kuna corona, kuna shows. Sasa biashara ndio unategemea na biashara bado iko chini. Unaona? Sasa bado ni kupambana na kukazana na majaliwa ya Mungu. Tunasonga. Tunasonga. Atleast ukipata kama ni kafinje, inakupush mahali. MC George, pengine nikuulize, ni msaada gani unaweza hitaji mtu akupe kwa saizi? Kwa sasa hivi, labda mtu amewatch hii interview, ningependa kuomba atleast nikuwe na public system. Unaona? Sababu kusambaza muziki yangu pia inahitaji hizo vyombo. Na kama pia anaweza nisaidia kushuti hizi video za hard pump zenye nishafanya, actually there are 4 songs. Ninaendelea kufanya audio ndio nimalizie, lakini bado pesa inanipana studio. Na pia inahitaji video, unaona? Video na pia lazima ikue video mzuri. Sasa kama kuna mtu anaweza nisaidia tu niweze kufanya hiyo video mzuri, ama anaweza nisaidia pia na vyombo. Yeah. Huu ndio msaada ambao unahitaji. Ndio, huu ndio msaada nahitaji. Na pia kama kuna mtu mwingine anaweza kosa kubarikiwa na hizo pesa, kama anaweza nisaidia tu na kazi, sababu nimesoma. Naendelea kusoma na bado nitaendelea, masomo hayana mwisho. Yeah. Na pia labda kuna mwingine atakusaidia na maombi. Unajua pia maombi ni muhimu sana. Pia maombi, pia kwa kusubscribe kwa channel yangu, pia ni support. Yeah, ndio kwa atakujua watu waje channel yako vile inaitwa, ni mtu akupe support hata kusubscribe. Huyo mtu amekuongeza support. Na akiwatch clip yako kama dakika 2, ni support pia amekuongeza. Labda uambie YouTube yako vile inaitwa, hizo tujue. Okay, my social platforms kuanzia YouTube inaitwa MC George Kenya. MC George unaandika tu MC una space. Unaandika George una space alafu Kenya. Alafu uta subscribe, share and comment. Alafu ushare na watu wengine, at least mfike na impariki. Na ukikuja kwa mtandao mwingine kama Facebook unapatikana kama MC George, Twitter ni MC George Kenya, ukienda Instagram ni MC George Kenya. Yeah. MC George. Anungua umevalia, sijui kama ni shirika ama ni initiative wewe mwenyewe umekuja nayo. Na kama labda kama ni shirika, je, kuna watu ambao wanakusupport kutoka huko ama vipi? Okay, hii ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kutoka utotoni. Ukiangalia kuna unyanyapaa ambao inaathiri watu wengi. Ukishapata hizo virusi, mara wengine wanakutenga, mara wengine wanakutusi, mara upati hata balanced diet, unaona? Sasa mimi nilikuwa nataka kukuja na hii ni initiative yangu. At least niweze kusungumzia watu na luckily ama yani ina way sijapata mtu anaweza nisupport fully. Anisupport kwamba niweze kujisimamia, at least naweza pata platform na zungumzia tu na youth
Naona kama wenye wako shule na watembea na wasungumzia. Yani hii ni njia moja ya kuweza kuongea na wao. Niwaambie kwamba kuna HIV na HIV is real. Yeah. Na kama kuna mtu anaweza jitokesha kusupport hii initiative, pia namkaribisha kwa sababu unajua wasanii wengi tunatoka mahali ya hakuna tuchapata yani ile support inahitajika kama pesa. Pesa ni kitu ya muhimu, Quran, everything. Yeah. Ah, ni kweli. Ah, MC George, katika shirika ambalo ama initiative umeanza mwenyewe. Je, kuna wale watu ambao umefikia nao kwa karibu kazungumza nao, ukawagusa labda pengine utueleze umefikia watu wangapi hivi? Ah, nimefikia watu wengi. Sio wachache vile lakini ni yani naweza sema sana sana ni vijana. Sababu muziki ninafanya huwa inaendana na vijana sana sana. Na kuna wenye huwa wananisupport na kuna wengine wananiambia TPD. Ona, pia nayo ni muhimu sababu at least inakupatia motisha kwamba kuna mtu anapenda kitu unafanya. Ona, na nimewafikia watoto, nimefikia at least makanisa kidogo kidogo ile nimeitwa kuperform na huwa naongelesha kuhusu ili swala la HIV na njia ya kujikinga na njia ya kutumia either kama ni madawa kama umeathirika. Yeah. Aha, asante sana. Tumefurahia. Nashukuru sana. Aha. Kazi safi. Asante sana. Hiyo bonge la interview yani. Kumbe ulisema utatamba na kweli umetamba taratibu. Nimetamba na msanii aliyetamba. Inapendeza sana. Kabisa. Sasa mimi kuna swali moja bro, yani siwezi nikatoka kabla hujaniambia. Yeah. Nimesikiza vile umeelezea jamaa yetu hapa hivi presenter moja hatari sana. Yeah. Ukimwambia kwamba hali yako, nasema kwamba pole. Ah, yeah, nashukuru sana. So wakati ambapo una approach demo umemhanya, huwa ana feel aje kwanza? Okay, kuna wengine wanatumia jina ya maybe kama unaimba, anataka kuwa associated na wewe. Kuna mwingine anasema maybe anakuulizia hiyo story yako kama ni real. Unaona? Maybe kuna watu wenye wanaona kama unatumia hiyo njia kama kuconfuse watu. Ndio upate fame ama ndio ufanye kitu kingine. Maybe ni kupatia example, kuna daktari mwingine ni demu alikuja kwa inbox yangu Facebook. So akaanza kuniulizia sababu anajua ile madawa na venye unaitumia, akaanza kuniulizia kama ni real sababu anajua hiyo kitu kipo na madawa yenye unatumia ni haya, unayatumia hivi na vile. So alikuwa anataka kuhakikisha. Unaona? Sasa kuna mwingine atakuulizia hiyo hali, ukishamwambia ni hivyo ni ukweli, anakuulizia lakini kama si hiyo Tungedate. Wewe unafeel aje mtu akini? Unafeel aje mtu akikwambia hivyo? Ni vizuri sababu hiyo ni njia moja ya kupigana na hiyo unyanyapaa. Unaona? Kuna mtu anaona kama kuna ile mentality watu walijenga kwa watu kwamba mtu mwenye kuna virusi maybe ni mtu ako thin, mtu ana nywele. Yaani life yake iko miserable. So wakiangalia wanashinda, eh, huyu jamaa na ni ukweli. Na kuna demu mwingine aliniambia yani watu wako hivyo mwenye ame associate na wao wako cute. Mimi sijui kama ni ukweli. Bala kweli. Sasa hivi una date bro? Sasa hivi si date. Lakini naona kuna mwanya. Karibu unaweka kama mtu box, ndio? Kuna mwanya. So ndio right time ikifika, mbona ni siwaite harusi, ni kuje na kijiko. Inapendeza bro. Sasa kitu ambacho mimi kinanifurahisha ni kwamba ile janga la ukimwi angalau teknolojia imekabiliana nalo vilivyo. Imekabiliana. Kwa sababu najua mtu anaweza kaishi na hivi virusi bila hata kupata tatizo lolote. Hicho ndio kitu ambacho kinapendeza. Na wewe ni mfano hai wa watu ambao wanaweza wakakutazama na kawahisi kwamba sio lazima ati umepewa life sentence. Yani unajua kuna watu wadhani ni death sentence, I mean. Yeah. Ukipata kitu kama hichi. Yeah, lakini bro, nakuombea mazuri. Zidi kukaza buti. Ipo siku sana. Na huo wimbo wako wa Lee Kondiro ni ukweli, ipo siku. Sasa nataka cheki pale kwenye kamera, alafu waambie mtu YouTube channel yako unajitaje aweze kukimbia pale wa subscribe haraka haraka yani. YouTube channel yangu inaitwa MC George Kenya. MC George Kenya. MC space George Kenya. Yaani fanya nimeandika tu hapa hivi. MC George Kenya ni kama hata YouTube, Twitter, Instagram, Facebook.
Ndio hilo jina. Ndio utanipata, ya. Maze bro, Mungu azidi kukuonekania. Hata nilikwambia hivi, msanii wa kesho bado, namleta. Kabisa maze. Zidi kutamba. Wacha Nyamwembe, before you go, niko na something special kwa ajili ya show yako. Sababu natambisha wasanii na mimi nimetamba na wewe na tumetamba pamoja. Na lazima tu tuendelee kutamba. So nimekuundia something special hapa. Labda isikie. Ewe msanii tamba kila Jumapili, tamba saa 10 ndio gida, tamba na Nyamwembe ndiye naoda, tamba ewe msanii tamba kila Jumapili, tamba saa 10 ndio gida, tamba na Nyamwembe ndiye naoda, tamba itamba yeye, tamba oh, tamba na Nyamwembe, tamba yo msanii, tamba tamba. Wow, bonge la kazi. Inapendeza sana. Nimeshukuru mazee. Kazi safi. Ah, nashukuru sana. Ni kutamba. Asante. Sawa, wewe kazi nenda ulale. Asante sana MC George. Nashukuru sana. Na pia sisi tunashukuru kwa kazi nzuri unayozidi kufanya. Na mimi nimekaribia na naomba Mungu azidi kuwabariki. Tusidi kusonga na tupeleke industry ya gusi to the world. That is it. Yeah. I love it George. Tumeshukuru sana kwa fursa nzuri umeweza kutupa. Sawa, asante sana. Yeah, na nimefurahia sababu unafanya kazi nzuri. Yeah. Umekuwa msanii ambaye umejitokeza umetuambia kweli. Yeah. Na labda pengine siku nyingine tukuhitaji MC George. Yeah. Usikatae ombi letu. Siwezi kataa. Hapa ndio nyumbani. Njoo hapa na pia unaweza ambia watazamaji wetu jambo la mwisho, pengine waambie wakusaidie vipi, waambie tu jambo la mwisho. Okay, my parting shot naweza waambia kwamba tuombeane kitu ya kwanza. Sababu mpira maombi unaona kuna changa la corona limeochukua watu wasio wachache, na ukiona kuna msanii yoyote either anatoka kutoka kwenyu ama asikue wa kwenyu, kama uko na uwezo wa kumsaidia msupport. Sababu fenye nimesema hapa wao kuna wasanii wengi sana sana, hata ukiangalia wanatoka mahali yani hawapati ile support inafaa. Ukiangalia kusi ndio tunaendelea kuchipuka. Na hizo talent kama sitapata mtu wa kuwashika mkono, itakuwa ngumu mtu kufikia ndoto zake. Sana sana mimi naangalia watu wenye walikuwa wanacheza mpira enzi zangu nikiwa mdogo. Sasa hivi nawapata mtu aita ni mrefi, aita ako na familia lakini hawezi jikidhi mahitaji yake, unaona? Sasa kama kuna hiyo opportunity ya kusaidia msanii, wewe saidia tu, sababu kesho huwezi jua atafika wapi. Asante sana. Nawe kama mtazamaji wetu tunaomba kwamba tukwambie kwamba wasanii ambao wamejitokeza ni mmoja kama ni MC George, na ambaye amejitokeza kusema ukweli kuhusiana jambo na ambalo anakabiliana nalo. Lakini hata hivyo swali la leo, je, ni wasanii wangapi unaweza simama wakasema ukweli kwamba wao kuna shirika na ambalo wanaendesha wao wenyewe? Lakini MC George amekuwa kama msanii wetu wa siku katika tamba na msanii aliyetamba kutoka maeneo ya Gusii. Tukutane siku nyingine tukiweza kuwaletea wasanii wengine. Asanteni. Mimi wako Joshua Brian Onchuki.